kutoka kutembea nuruni mwa mbingu na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu kijito. Sasa mimi nimefika na nataka niseme hivi kwa wana divine. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 11 inatuamuru ya kwamba tushike sana tulicho nacho, asije mtu mwingine akakuja akakichukua. Sasa nataka niwaambie tushike sana tulicho nacho. Na tulicho nacho ni gani? Mariga. Kwa sababu mariga ni wetu. Sisi Waswahili tunasema kuna tofauti ya chetu na changu. Sasa nyinyi wana divine, yule mariga ni changu. Chetu ni vile vingine. Na mimi juzi nilisikitika sana. Huyo ambaye anasema ana chama cha Waluya, lakini alisema yeye amesoma hawezi kwenda kushikana na Manamba. Na Manamba ni nani alimtaja? Ni mariga. Sasa huyo ni wenu? Ni wenu. Kwa hivyo huyo amevaa joho la kondoo, lakini ndani ni mwabitu. Kwa hivyo mimi na wasi, nitaongea tu machache leo, nikipata wakati mwingine nitakuja. Lakini nimekuja pia kuidhihirisha yale ambayo alikuwa anazungumzwa mchana kutwa kunihusu mimi Aisha Juma. Mimi nilisema anaitwa Sishuki. Kwa hivyo hiyo, na nafikiri mimi siku hapo sikuongea chochote. Nimevamiwa tu, lakini mambo yakaenda venye yameenda, but hapa ndio naongea moyo wangu mahali huko. Kwa hivyo mimi nataka niwasihi. Tukitoka hapo tuende na kitabu cha Ufunuo 3:11. Kwa sababu yale najua yanafanyika, lakini hapa vita ni vya watu tu kama wawili hivi. Sasa wao na nyinyi. Wao na nani? Mambo ya boutique hayo mimi nataka niwaambie. Sioni kama ni ukweli hapo. Kwa hivyo hata wale mnawaambia Butich apige kura yake kwa sababu anataka kumrithi. Lakini wale wengine wote tushike sana chetu kwa sababu si maneno ya Aisha, ni Biblia imetuamuru. Si ni hivyo? Na ni kitabu cha Mungu, si ni kweli? Kwa hivyo mimi nawasihi kwa mara ya kwanza lazima tuongee, na nataka niwaambie panic is real. The panic is real. Na mimi nataka niseme hivi, wenzangu kule walitoka wakasema oh sijui tumeona candidate wa handshake, sijui na mimi candidate wa handshake wangu ni nani? Mariga. Sini hivo? Yeah. Kwa hivo mimi na wasihi, na waomba, na mimi mutakapomona deputy president yuko, Aisha Juma yuko hapa. Hakuna tena mzaha. Watu wote walikimbia serikalini, sisi tunabaki upinzani tukifanya nini? Sini kweli? Yeah. Kwa hivo kama kuna kaangwa viazi, tukule viazi na sisi. Yeah. Kama watakaanga, watakunywa maziwa na asali, tukunywa maziwa na asali pamoja. Yeah. Hakuna vile wengine watakula maziwa na asali, sisi wengine tuendeleo kuramba chumvi. Haiwezekani. Yeah. Sini kweli? Yeah. Kwa hayo mengi machache, nataka tu ni msalimie mariga kisha ni hame. Sini kweli? Aje hapo. Yeah. Aye, aye, aye. Aje. Nairobi, naona nyinyi mmeamua. Na sisi kama wajumbe wa Nairobi, munaona kwa mara ya kwanza tumesema tutasimama na wanakibira. Kwa sababu tulikuwa tunaangalia sura ya kibra, tunatafuta mtu tunaweza fanya kazi naye, tunakosa. Sasa nyinyi mmetuletea kijana wenyu, McDonald Mariga. Kama amekubalika huku, kwenyu atakubalika? Kibra, mimi naambiwa nyinyi ndio mko na tarakimu. Naambiwa Waluya ndio wako na namba kibra. Naambiwa nyinyi ndio mko na namba kibra. Sasa ile swali Nairobi tumekuwa tukiuliza, kama hawa wengine wanazaa watoto, kwani mama Muluya avaandua kiingia matane tianatoka na mkate ya buffalo? Si mnazaa mashujaa? Si Mariga ni shujaa? Huu kijana mnapitisha? Mimi nawaomba mnisaidie, mniletee kijana mwenzangu, tuweze kukuza vijana wa kibra vile tunakuza vijana wa Dagoretti. Yes. Mariga anatosha ama atoshi? Anatosha. Anapita ama hapiti? Anapita. Ataweza ama hawezi? Anaweza. Nyinyi mko mpinzani ama mnaingia serikali? Serikali. Asanteni sana, nimeshukuru. Watu wa kibra, sisi kama Jubilee tunaheshimu viongozi wote. Tunaheshimu Musalia, tunaheshimu Raila,
tunaheshimu Wetangula, tunaheshimu Kalonzo, tunaheshimu wale watu wote wako huko. Na tunataka mashindano Kibra iwe ni mashindano katika hali ya amani, bila matusi, bila watu kutupiana maneno, bila kuleta fujo, ili wananchi wa Kibra waamue. Na sisi tutaheshimu uamuzi wa watu wa Kibra. Sina mna hiyo? Na mimi nataka niwaambie musiletewe confusion. Watu wasikuje wakawachanganya ati pale Kibra ati iko mashindano kati ya Raila na Ruto na Musalia sijui na nani. Pale hakuna mashindano ya Ruto na Raila na Kalonzo na hao wengine. Mashindano iko Kibra ni ya Wi Mariga, Owalo, Okoth na wale wengine. Tunaelewana? Kwa hivyo nyinyi mtaamua hawa. Kama kutakuwa na mashindano hiyo ingine inasemekana ya Raila na hawa wengine na sisi, itakuja siku ingine, si hii. Kwa hivyo msikute confusion. This is not the one. Yeah? This is not the competition between us. This is a competition between these gentlemen. Mariga and Okoth na Owalo na wale wengine.